Tulikuwa tumesema wakati rais atatangaza baraza, aangalie wale watu ambao wachanganyi siasa na kazi. Na ndio maana tunasema Kindiki yako sawa, kwa sababu wakati yeye yako kwa kazi, achanganyi na siasa. Sisi huku ndio tunaangalia, tunaona huyu, hata huko mbele anafaa, lakini kwa sasa ni asaidie rais. Kwa hivyo wote wale wamechaguliwa leo, waachane na mambo ya kuingia kwa mambo ya kuvuruga wananchi, wafanyie kazi, ndio tuweze kusonga mbele kama taifa. Kwanza umefanya vizuri, umeanza na mtoto wa region hii, ambaye ni mchapa kazi, na ambaye tunaona ni nyota yetu katika Mount Kenya, na ni nyota yetu katika Kenya mzima tukisonga mbele. So tunasema ni asante, tumeshukuru, kwa sababu sasa tumeona wale watu wanafanya kazi, wewe unawapatia zawadi, unariwandu wafanya kazi, na ndio maana tunaendelea kusema. Katika Mount Kenya, katika Kenya yote, sisi tutakuwa nyuma yako, Mheshimiwa William Ruto, chapeni kazi na Mheshimiwa Kithure Kindiki, na tunajua Kenya hii yote itang'ara, na tukienda mbele sisi tunasikia tuko sawa sawa. Kati ya wale mawaziri, yeye ameturundishia huyo mtoto wetu, au wengine hakuwa anatusaidia. Lakini Kindiki alileta usalama umoja Kenya mzima, na ndio unaona maana we rais umemrundisha kwa kazi yake. Kwa hivyo leo tukiwa Meru hapa, sisi tunakushika mkono, tunakuunga mkono, uendelee kufanya kazi kwa karibu na ndugu yetu Profesa Kithure Kindiki. Nashukuru sana kwa rais wetu kutazuria Profesa Kindiki, tulikuwa tumemchagua sana, tulikuwa tumemwaminia, na pia sisi tulikuwa wananchi tunasema ni asante sana kutazuria Kithure Kindiki kama mwaziri wetu.